Kwa kuanzia kwamba Zanzibar Youth Ramadan Spark ni program ya kielimu na kiroho inayolenga kuwawezesha vijana wa Zanzibar kupata elimu sahihi ya Kiislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine yote iliyobakia. Tumeanza Ramadhani kwa sababu ndio mwezi ulioshushwa Qur'an, na wao tunataka tuwafundishe mada ambazo zinahusiana na Qur'an. Programu hii inalenga kuwajenga vijana katika misingi ya maarifa ya dini, fikra sahihi za Kiislamu na maadili mema yatakayowawezesha kuwa viongozi bora wa jamii katika siku zijazo. Kupitia programu hii, vijana watapata mafunzo ya msingi katika taaluma mbalimbali za Kiislamu, ikiwa ni pamoja na ulumul Qur'an, ulumul hadith na fikri al-Islam, kwa lengo la kuongeza uelewa wao wa dini na kuwasaidia kuishi kwa kufuata misingi sahihi ya Uislamu. Tumekuwa tukishuhudia katika taifa letu alhamdulillah mashindano mengi ya Qur'an. Hatujawahi kuwa na mashindano ya hadithi, lakini mashindano mengi ya Qur'ani tayari yameshakuwa miaka mingi. Tuna jumuiya kongwe za kuhifadhisha Qur'ani na mashindano ya kuhifadhi ambayo hivi sasa nyingine zina miaka 34, mengine 24 na zaidi. Na alhamdulillah tunajivunia nchi yetu sasa hivi tuna mahufadhi wengi. Lakini utakuta mahufadhi hao baada ya kuwa wameshaingia katika mashindano sasa, wakiwa wameachiwa watakuja kuingia, itakuwa hatari kuja kuingia katika vivutio mbalimbali vilivyotuzunguka katika jamii yetu. Kama tunavyojua sasa hivi ni zama za utandawazi na changamoto zilizotuzunguka. Kwa hivyo lazima tuwajengee mbinu mbadala ili kwanza kile walichokibeba katika kifua chao kiweze kuwaletea manufaa wao na jamii, isiwe kama thalil himar yahmilu asfar, kama punda tu aliyebeba mizigo. Lakini wakielewe kile alichokihifadhi na utukufu wake, kisha waweze kukifanyia kazi. Lakini pia tunajua kwamba Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushushiwa alitumia hadithi ambazo ni kauli zake, maneno yake, fikra zake na yale aliona masahaba wanafanya, akawa hakuzungumza kitu kwa maana tayari yanafaa katika Uislamu, ili yaweze kuongeza ufafanuzi kwa sisi binadamu kuweza kuielewa Qur'an. Kwa hivyo watoto sasa baada ya kujua kuhifadhi Qur'ani, washajua lazima pia wawe na ulumul hadith. Na tunatarajia kwamba jumuiya hizi zitaongezeka, ndugu waandishi wa habari. Na tunatarajia kwamba kutokana na habari zenu kuzieneza katika nini, tunajua ndio mafanikio ya hii shughuli. Kwa hivyo kuanzishwa kwa hii jumuiya maana yake ni kwamba ni njia nyingine ya kutafuta njia ya solution ya kuona watoto wetu wanaokoka vipi kutokana na hili janga. Kwa kweli ukiangalia sasa hivi dunia imeharibika. Utandawazi umewachota vijana wengi. Ukitizama watoto wetu wengi wameshahifadhi Qur'an, wana hadithi, lakini ukitoka nje unakuwa leo ndio utakuta waimbaji, leo utakuta wale ndio wanasuka nywele, leo wale utakuta ndio wanakwenda katika mashasha hayo na wanavuta mashisha, na alimradi utakuta wingi wameingia katika njia zisizofaa. Sasa jumuiya hizi zilipokuja na kubuni hii lengo ni kuhakikisha kwamba tunawatoa katika njia iliyokuwa sio, tunawaingiza katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayoridhia. Na lengo letu nini? Ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anaondoka hapa akiwa tayari ametekeleza wajibu wake, kwa sababu tunijue kwamba kila mmoja, Mtume Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema kullukum mas'ul wa kullukum mra'i ala mas'ul. Kwa hivyo kila mmoja atakuwa ni mchunga. Uchunga wake ni nini? Kwamba kile alichokuwa nacho atakwenda kuulizwa. Ikiwa wewe ni mtoto wako nyumbani, utakwenda kuulizwa. Ikiwa ni mwalimu, utaenda kuulizwa. Ikiwa vile ni mpita njia, ni Muislamu ambaye unaliona kwamba hili linakwenda sivyo na wewe hukuchukua juhudi, basi na wewe utakwenda kuulizwa. Sasa kutokana na hilo, na tunaamini kwamba siku ya hisabu ni siku nzito, sisi tunataka tuvue hilo jukumu ya kwamba sisi tusiwe masuli katika hilo. Ndio maana tunatekeleza wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaiondoa jamii kutoka katika njia moja kwenda katika njia nyingine.